Ujumbe ya mwisho ni kwa rafiki yangu, governor tafadhali kuja. Governor Simba Arati. Simba huyu ni rafiki yangu wa muda mrefu. Na mimi namjua Simba. Haiwezekani ati wewe vile na kujua unawacha watu wanaharass mati yange kule Nairobi. Hawa vijana wameniambia ni kuambia hivi. Kwa sababu wanataka baba alale usiku asisumbuliwe na masimu ati wamekuja kwa mati yange tena. Patia hawa basi mbili hawa vijana waende wenyewe hawa. Niseme nisiseme, simulinituma. Wanasema wapatie basi ngapi? Mbili. Wataenda watakaa kwa Matiangi wenyewe, hawa askari wakikuja watawapata hapo kwa ground. Ya mwisho Simba, wamesema kwa sababu wewe tunajua siku moja utakuwa rais wetu wewe. Utakuwa rais Simba. Sasa na unajua mimi ni rafiki yako. Kwa sababu tunajua utakuwa rais siku moja. Wacha kukaa na watu ambao watakupaka matope. Wamesema hizi safari za State House ukate kabisa, huyo mtu atakufundisha tabia mbaya. Mmesema hamjasema? Asanteni sana, Mungu awabariki. Haya basi tusalimiane tena. Amjambo watu wa Kisii. Mko tayari? Tumekuja hapa leo tushariane. Maisha imekuwa magumu sana. Wale wezi ambao wako State House hawajui hata kuendesha serikali. Waliiba serikali na hawajui kuendesha serikali. Mimi niko na message moja. Mimi namwambia asome Deuteronomy 28:20. Hiyo ndio message yangu kwako Bwana Ruto. Mungu atalete ulaani kwa ile mambo yote ambayo unawafanyia watu wa Kenya. Hawa vijana ambao wako hapa wanaumia. Na vijana wacha niwaambie ndio msikize. Baba Raila Amolo Odinga, Mother Karua na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ni watu ambao wamepigania haki yenu kwa muda mrefu. Wanapigwa na jua kila siku. Mimi nataka muamuke. Hawazunguki kwa sababu yao, wanazunguka kwa sababu yenu. Maisha imekuwa ngumu. The real hustlers wanakuanga tu vijana wa baba. Ndio saizi unga imepanda, mnaumia. Baba alisema anaweka shilingi 6,000. Hiyo 6,000 iko. Wakati Ruto alikuwa anaenda kupiga hiyo mikutano yake anasema haiwezekani mafuta iwe ghali Uganda na iwe rais hapa Kenya na mafuta inapita hapa Kenya. Na sasa mafuta ni pesa ngapi? Kila kitu imepanda, stima imepanda, hiyo yote ilikuwa ni uongo kwa sababu hakushinda hii kiti. Mimi nataka kuambia hivi, wakati ni sasa. Na mimi hata nashangaa Bwana Simba Arati. Wewe unaenda kufanya nini State House? Na mimi kama senator na masenators wako hapa tunakupa bilioni 9. Governors wote, mimi nataka kutuma warning kwao. Unakaa na wewe you are like a president of a county. Na sisi senate na bunge ndio tunagawa pesa kati ya president na kati ya president wa county. Mimi nakupa bilioni 9. We are sending 8.9 billion to Kisii County. 100 as additional revenue. Hiyo ni 9 billion. Na wewe uko na akili mingi sana. Umeshika vijana kabisa ukawainua kutoka chini. Mimi nataka usimame. Mheshimiwa rangu wako hapa, governors wote. Hata nashangaa wengine wako wapi? Wale magovernors ambao waliingia na ODM na Azimio, shame on you if you are not here today. Hii ni wakati ambaye revolution haitaki ujinga. Kama umeamua ni kupigania haki ya watoto, usimame. Usimame uhesabike. Hii kazi ya kukimbia State House, you are going to just make a fool of yourself. Devolution is clear. Saa hizi tunapigana tutume pesa mingi. County government, you have your own money. Enhance on your own source revenue. Wachana kukimbia kutafuta hii pesa. Let me tell you, saizi plan ya Ruto ni kuharibu devolution. Angalia Senate Kenya anafanya. Mwizi mmoja ambaye anaitwa Kingi ambaye ndio speaker, ambaye aliiba